Watoto habari zenu? Odi. Karibu mama baba. Uko mzima mama? Niko mzima. Unaendeleaje? Naendelea tu mzuri baba. Uko mzima eh? Mama mimi naitwa Dan. Na mama yake ni vizuri mtu kujieleza. So wakati nimepita huko kwa barabara nikaona angalau nikuja hapa niombe msaada. Mama niko na njaa sana. Yaani naomba tu unihurumie. Hata kama unaweza nisaidia hata kama tu ni shilingi hata kama ni 50 ama hata 20. Angalau niende nikule. Na wewe papa unatoka wapi? Okay, mimi ni mgeni huku. Mimi natoka upande ya Kipkaren. Kipkaren si kama umesikia huko. Maifika huko. Sijawahi fika huko. Mimi natoka upande wa Kipkaren mama. So nisaidie tu hata kama chochote, hata kama umepika nisaidie nikulaki. Sasa vile nimekuona hivi niko na kuhurumia sana. Niko na kuhurumia. Sijui kama ingawacha, sijui kama nitapata kitu. Wacha. Kuna kitu kwa nyumba umepika? Sijapika, ndio sasa nataka niangalie. Ndanga tu kiparua, niko naangalia ndio nipike. Nipike, ngawala unaweza kaa ukule, nitengeneze. Sijui kama hata nitapata. Ndio nataka kwenda kibarua utafute? Ndio nataka kwenda kibarua nitafute. Alafu nifanye nini? Hauna chochote tu mama yake, nisaidie chochote kiko. Mimi sina chochote, pengine naweza kukusaidia tu msaada wangu, pengine mayai. Uko na mayai? Niko tu na mayai. Ndio naweza kusaidia. Nisaidie nitaenda niuze basi nipate huko mbele. Lakini mimi nyumba hii hata sina kitu. Hata mtoto. Hii ndio nyumba yako hii tu? Nyumba yangu ni hii tu. Hata mtoto ni mgonjwa, hata nimeshindwa. Mgani huyo? Mgonjwa na mgani? Mgonjwa ndio huyu hapa amekaa kwa nini kwa miti. Oh, huyu mwenye koko huyo. Huyo ni mgonjwa? Ni mgonjwa hata nimeshindwa kumpeleka hospitali. Sasa mama, acha Mungu atamponya. Asante. Ubarikiwe. Asante mama. Wewe pia ubarikiwe zaidi. Haki uko na utu mama. Sasa huko yai moja ni pesa kama ngapi? Huku mayai moja ni shilingi 15. 15. Ah, hii ni tatu bob mama, nitauza huko mbele. Asante. Sawa, asante. Asante papa. Anyway mama, acha tu nikwambie ukweli mama. Mimi nimekuwa tu nikikupima. Mbona tu nishikie mayai kidogo? Acha nikwambie, shika hivi. Nilikuwa tu nakupima nione kama mtu akija hapa akiwa na shida unaweza msaidia ama unaweza kumfukuza. Mimi naweza kumsaidia. Okay. Hata kama sina kichochote. Utamsaidia chenye kiko. Chenye kiko nitamsaidia tu. So mimi ni mtumishi wa Mungu naitwa Apostle Danwema. Na nataka leo niwe malaika kwenu. Nimekupea 1000. Asante papa. Asante shida yangu itakuwa imeisha. Asante sana papa. Asante ubarikiwe, ubarikiwe, amen. Ubarikiwe papa. Amen mama. Sisi tumetoka wapi Mungu amekuleta? Hiyo ni yako mama. Asante papa. Alafu mama nimekuongeza 2000. Oh, asante papa. Ubarikiwe, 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 ubarikiwe. Ubarikiwe shida yangu pengine itaisha. Nipeleke mtoto hospitali. Nitampeleka papa. Mgonjwa kwa wapi? Ndio huyu hapo kwa mikigeti amekaa. Wewe nenda nimuone. Ala, ni mgonjwa mwenye uko na kitu ya kumpeleka hospitali? Uko na kitu ya kumpeleka hospitali lakini asante papa umenipea. Ni Mungu tu amenielekeza hapo. Mungu amekuelekeza nikampeleka sasa. Asante. Habari yako ni mgonjwa? Unakonjeka aje toto? Nani ule anapumua? Mpeleke hospitali tu sasa hivi. Niko nampeleka papa. Sandi, Mungu ndiye amekuleta. Sasa niko nampeleka hospitali. Mtoto utapona sawa? Mungu atakusaidia. Nenda kupeleka hospitali sawa? Mama acha nikuongeze 1000 nyingine. Sandi papa, shida yangu leo itaisha. Barikiwa penye umetoka mtumishi wa Mungu. Amen. Barikiwa sana. Amen. Asante baba. Watoto hii mayema endeni tu muende muweke mtakula. Sawa? Endeni muweke mayema mtakula. Mtoto utapona, sawa? Mama usijali. Yeye shughulikia mtoto aende usita tafadhali. So hii ndio nyumba yako tu hii? Hii ndio nyumba yangu. Tena nakaanga kuna watoto watano. Sasa alienda. Nimemaliza huko nje miaka 3. Miaka 3. Hajai kuja tena. Hajawahi kuja tena. Kwa hivyo uko tu hapa tuna watoto. Unafanya tu kibarua. Nafanya tu kibarua. Pengine watu wananikula pesa. Watoto wangu wanalala tu njaa.
hata sijui Mungu amemwelekesha hata jana nilala tu njaa. Jana mlala tu njaa. Mlala njaa jana watoto. So wewe mtoto jiandae uende hospitali tafadhali. Sawa sawa. So guys, mama tutaonana. Siku moja nitarudi bado nikutembelee huko. Msikate tamaa ya maisha. Aya, guys, if you want to support this ministry so that we can spread love, my number is 0791863382. Majina ni Daniel Wanyonyi. If we can get something, tunaweza kuja tuwajengee nyumba, tumsomeshe watoto. Yeah, 0791863382. Mpesa name ni Daniel Wanyonyi. Okay, yeah, mom, bye bye. Watoto, bye bye. Bye bye. Taonana.